kupendeza mwefu Ramadhani. Natuka antaka masabeo misipema tukoyo dali okatanga. Je vous remercie ce diplôme et mes très sincères félicitations. Merci. Et là, je vous présente notre bien-aimé Kaka Djogo. Yena Epia a t'a expliqué na ye anakui ambassadeur du cinéma dans le Grand Katanga. Wa nashukuru tena sana ndugu zangu kwa kiasi mwezi mtu kaderea. Kwa sababu wanasemaga kuna daraja inatoka kwa mtu mmoja fulani hapana. Isipokuwa daraja yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mungu. Kitu cha kwanza namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa mkabidhi daraja inakuwa nayo leo. Sikoka naizania lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu alinisaidia nimepata. Na jambo lingine nataka kuambia mandugu zangu kama wanasemezea hii kazi tumeipata ama hii daraja tumeipata leo sio kusemezea kama si njoo wa bora zaidi kuwazidia nini hapana. Isipokuwa ni kwa kujitahidi kwa kazi yetu tumeifanya tumejipa heshima ya kuifanizia kazi tunao. Na hii heshima hii tunikabidhi kazi hii tunao na nini kupitia nini kama mimi nasema nini ni kusemezea mashabiki badala ya mashabiki kuna watu wengine wale si mashabiki lakini wanapendaga uje karibu sana kuingiza katika kazi ya kuje sawa sawa na sisi wale si mashabiki lakini wanapendelea uje ama kisa wanasemaga mkifaransa wakuje wa actor ama wa actress lakini hawajawahi kupata yale muda isipokuwa ni kawaida kwa kuwa mwingizaji wa filamu ni kawaida kwa kuwa mwingizaji wa kile kitu natarajia kuingizaji wa filamu lakini kitu kile nataka kusemezea kwa jumla ya sisi sote bila upendo ama mapenzi ya baina yetu sisi hakuna kitu kitachoendelea wallahi hakuna kitu kitachoendelea lakini kama tunatia nguvu ya Bonnie Max sisi kwa hapa na pasta sisi kwa hapa na mimi niko hapa na nini mko kule yeye amuna hapa mko kule lakini kama tuna pamoja hatuwezi kufanya kitu lakini kama tunakuwa pamoja wallahi hii Katanga unasikia Katanga tusemezea hata Kishasa ituzidie siku kitu Kishasa tunasemezea Kishasa kama kusanzu kwetu kusinema ituzidie kitu angalia mambo yetu unaifanya katika Katanga unaona sasa kama tulitia tu kimoyo tulitia tu nguvu yao tunachenga tunakuja pamoja wallahi hii festival international tukunayo hapa hii itakuwa njoo ya kwanza katika Afrika yote nzima nakwambia kwa sababu hii inafanisia ni pesa ndogo inafanisia lakini kama huwa analeta pesa yake nakwambia itakuwa ni moto mkubwa tena sana hususan naendelea kuomba tena watu wengine wao kutunga sie mkono hii kazi bila pesa bila nini hakuna kipi kitatuendelea tunaomba nini wote wa ndugu wetu mnangalau hata kale kadogo hata difra yako konao angalia hiyo organization usiiache usitoke kwa sababu hii organization tuko nayo ndio inasaidia mambo iwe makubwa iwe mengi tena sana zaidi nashukuru tena sana voilà merci si vous avez compris sachez que nous avons besoin de votre soutien. Vous êtes passionné par le cinéma, vous voulez devenir acteur ou actrice du cinéma, n'hésitez pas à nous contacter, on va vous orienter. Merci.